Mashamba yetu yalikuwa ni hapa. Sasa iko kwa maji. Tumeathirika sana. Hatujaona serikali yote hapa ametuhudumia. Hasa serikali za kaunti hatujaiona. Hospitali yetu iko hapa. Daktari hatuna madawa hakuna. Sasa hii hakuna kitu tunatusaidia hapa, hata kitu moja dawa yenyewe hakuna. Tunatumia dawa ya mwarobaini miti. Chakula tujapata. Hatuna vio hapa. Hatuna kitu yote inatusaidia. Kwa hivyo nafikiri ninyi pia mnaona vile tunavyoishi. Nafikiri nyinyi mwenyewe mshakuja kushuhudia na macho yenu vile tunavyoishi. Huko ni mto, huko ni maji. Kama ingekuwa tungepata usaidizi wote kwa serikali kuu ama Red Cross ama serikali ya kaunti, hatungekaa hapa ndani. Tungetoka tuende tukahifadhi hao watoto wetu. Na ajabu iliyoko, Uhuru alitoa shilingi bilioni moja kusaidia waathiriwa wa mafuriko ya Solaidam, Nakuru, Kilifi County na Tana River County. Lakini hiyo 1 billion ambayo imetolewa ni kama hatujaona impact ya hiyo pesa kwa hapo mashinani. Mimi nilipokuja hapa nauliza wakazi, mlisaidiwa na nini? Ni Red Cross ilikuwa imeleta canvas, amekwamba hiyo canvas wanapeana mtu mmoja hivi sasa katika hii nyumba. Hii nyumba unaona ambayo iko Malakavu. Kila nyumba kuna familia tatu naishi pamoja.